hamna umeme, hamna taa, mbu. Sikiza baby, unajua huku kwetu si Kiswahilini. Sawa, umeme unakatika kila wakati. Hebu nivumilie kidogo, umeme utarudi. Jua kali, feni haifanyi kazi. Sisi tunapata upepo wa Mungu hapa, tumetulia kwanza. Wewe relax. Subiri kidogo tuweze kuanzisha umeme. Hebu tena uko nje hapa na mtoto na mtoto mmoja mzuri. Mtoto ngavu rafiki yangu. Eh babu usikufichi. Anapokuja demo wangu kila siku lazima umeme ukatike rafiki yangu. Yaani sio analoga babu. Wewe kweli unaishi kizamani rafiki yangu. Hujalogwa la nini, acha imani za kishirikina. Kuna watu wao hujatafuta rafiki yangu. Alafu wewe ukotafuta maisha laini. Kuna kampuni inaitwa Tai Solar rafiki yangu, wana deal na vifaa vyote vya umeme vinavyotumia sola. Wewe wewe unaishi kizamani kinoma, wewe una mafriji, mafeni, siju matakataka yote ya umeme. Kila kitu. Jamaa wanaenda kimbele mbele zaidi. Sisi tumbona tushasahau mambo ya siju umeme siku katika siju nini namna gani? Acha kuishi kizamani wewe. Alafu uzuri wao wanakuja na mafundi wao. Wala kufungia kila kitu. Yaani wewe unachomeka tu na unalala na mtoto mzuri. Yaani mimi nachangamkia hilo swala. Au ngoja niondoke na uchemezi nitakulisha nani? Tulia bana, tulia. Chukua nani? Usimbe ndani kwangu kuna Tai Solar. Sikiliza. Ah, muache. Usimsumbue wewe, muache Mzungu. Sikiliza. Acha udhaili wewe. Shika namba hii wewe, pambana. Tai Solar. Wauzaji wa vifaa mbalimbali vinavyotumia umeme jua kwa matumizi ya nyumbani, ofisini pamoja na barabarani. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao 0745459921 au wafuate kwenye kurasa wao wa Instagram @TanzaniaElectricitySolarLight. Tai Solar ni zaidi ya mwangaza.